Kulingana na wakaazi wanguni, mwanakandarasi huyo alikuwa ametumwa eneo hilo kuvunja bwawa la Kiangu mwezi wa Aprili mwaka huu, lakini badala yake akachimba handaki na kumaliza maji ya bwawa hilo. Hatujui walikonzita kuita nani. Waliita watu watatu hapa, wakuja wakasema wamelodge mambo ya maji. Na mbikio ile walikuja nayo wakasomea watu, hata wako biana document hata moja. Ile mbikio walikuja nayo wakasomea watu, ikangeuka ikawa ni mambo ya disputing peke yake. Mkazi wa kijiji hicho Beatrice Kitisia alielezea jinsi ilivyowabidi wanawake ndio hilo kutafuta maji, ikiwa lazimu kutembea zaidi ya kilomita 20 kusaka bidhaa hiyo adimu, huku sasa wakimtaka gavana wa Kitui Charity Ngilu kuingilia kati na kuhakikisha kuwa bwawa hilo limejengewa vizuri ili kuwafaidisha wenyeji. Na sisi kina mama tuko na shida sana. Shida ya kuchota maji, punda zimekufa, tunachota maji na mgongo, tunachota maji kilomita 10 kutoka mtoni kuja huku. So tuko na shida, tunauliza mama gavana wetu atusaidie kwa hii mnaanda ichimbe vizuri. Mwenyeji mwingine Peter Mulavu aliyekuwa ametoa kipande chake cha ardhi kwa minajili ya ujenzi wa bwawa kwa kampuni moja miaka 20 iliyopita, sasa asema kwamba wangelipenda serikali ya kaunti ya Kitui kufanya kila jitihada ili kuharakisha ujenzi wa bwawa hilo. Ribu mradi wanatangaza kwamba tumekataa mradi. Ningetaka niseme kwamba hatujakataa, sababu mradi uko hapa tangu 1999, hatujakataa hata siku moja. Namba mbili, hii project tuliitisha kwa county through public participation. Hata hivyo, Mlavu alikanusha madai kwamba ilikuwa ni wakaazi wa eneo hilo waliokuwa wamesitisha ujenzi wa bwawa hilo, akiongeza kwamba bwawa hilo lilikuwepo tangu mwaka 1999 ila hakuendeleza ujenzi wowote.